Maombi ya utakaso ni pale ambapo wewe mwenyewe unakusudia kwamba kuna vitu katika maisha, kuna occasion katika maisha sitaziona tena. Kuna ndoto katika maisha sitaziona tena. Kuna ndoto ambazo ulikuwa unaziota hautaziota tena. Wana wa Israeli waliambiwa na Musa, simameni muangalie adui zenu, kwa sababu mnavyowaona leo hamtawaona tena. Alivyotamka kutokuwaona tena, wa Misri wa kizazi cha Farao, Waisraeli hawakuwaona tena. Wamekuja kuonana kwenye vita ya Six Days War News. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka 67. Kutokea kwenye Biblia mpaka mwaka 67 ndio wanaonana tena. Nikwambie mtakatifu, ukiwa kwenye toba, kuna muda usiombe kutokana na prayer point ambazo zimepewa peke yake. Omba kutokana na himizo ambalo Mungu analiweka ndani. Nikwambie, ukiwa unaanza maombi, mwambie Mungu, ninaomba ulichokiweka ndani ya moyo wako ndicho nikiombe. Kuhani wa Mungu wa kweli ni kuhani ambaye anafanya mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu yako ndani ya moyo wake, ambayo yanatafuta kutimia ndani ya mwanadamu.